karibu katika darasa la mwalimu Esther. leo tunaangalia fani katika kazi za fasihi ukipenda vipengele vya kimtindo tutaangalia mbinu za uandishi na za lugha kama vile tamathali za usemi anazotumia mwandishi kuwasilisha ujumbe na kuboresha kazi yake ni nyingi kwa hivyo tufuate hadi mwisho moja tuna kinaye. kinaya kinaya ni kinyume cha matarajio pale ambapo mambo yanatendeka kinyume na tulivyotarajia sisi kwa mfano unaposoma kazi ya fasihi upate kwamba wezi walivamia kituo cha polisi basi moja kwa moja pale utasema kuna kinaya hatukutarajia jambo kama lile ama upate labda mtu ni mhubiri ama ni kiongozi na ni mwadilifu kulingana na waliomteua lakini anatenda maovu kwa mfano kama umesoma hadithi ya mzimu wa kipwereri katika mkusanyiko wa hadithi fupi uh, mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine utapata kwamba kuna mzee anaitwa salihina ni kiongozi aliteuliwa eti kwa sababu ni mwadilifu lakini anafanya maovu basi hicho ni kinaya pili tuna kejeli kejeli ni kutumia maneno ya dharau kebehi yaani unaambia mtu maneno kwa ajili ya kumwonyesha dharau kwa mfano katika riwaya ya nguu za jadi kuna mhusika anaitwa chifu mshabaha ambaye alikuwa amemwadiri mangwasha kama mhazili wake na alipenda sana kumdharau mangwasha sasa wakati mangwasha aliomba likizo iti aende fungate chifu alimjibu hivi nitakupa likizo ya jumamoja hata kama hamtaenda kokote mtakaa nyumbani mkipanga kuwa na jeshi la watoto watakawawasaidia mbeleni unaona sasa pale anamkejeli e? anatamka maneno yenye dharau yaani amemdharau mangwasha anaona hawana hela hawawezi kwenda fungate mahali popote labda eti wakae nyumbani wapate watoto wengi basi ile huitwa kejeli tatu tuna chuku chuku pia huitwa udamisi na huku ni kutia chumvi katika maelezo unaweza kutia chumvi uwezo wa kiumbe tabia za kiumbe kwa ajili ya kuchekesha ama wakati mwingine kutujengea taswira ama kuonyesha kitu kile kama cha ajabu mno ama hali fulani kwa mfano unaweza soma ukapata mwandishi amesema eti uwanja ulikuwa umejaa hivi kwamba hakukua na nafasi ya nzi kupita sasa pale kuna chuku kweli uwanja unaweza ukajaa hata nzi akakosa nafasi lakini wakati akikwambea hivyo unapata ile taswira ya watu wengi ambao wamejaa uwanjani nne tuna taharuki taharuki ni ile mbinu ya kudokeza habari bila kukamilisha ili kumpatia msomaji hamu ya kutaka kujua litakalofuata kwa mfano unaposoma hadithi fupi ya mzimu wa kipwereri wacha niitumie tu tunashangaa sana huu mzimu ni nini kwa nini watu wanauogopa vile na wakati yule msimulizi wetu alipanga kuingia mzimuni tunapata taharuki kutaka kujua kitampata nini tano tuna ritifaa ritifaa ni hali ya msemaji kuongea na mtu au kitu kisichokuwepo labda kitu ambacho kinafikirika kuwepo ama labda mtu aliaga kitambo kwa hivyo ikitokea katika kazi ya fasihi upate mtu anazungumza na kitu ambacho hakipo ama anazungumza na mfu labda ameenda makaburini ameanza kuongea na mtu ambaye alikufa basi utasema pale kuna mbinu ya ritifaa sita tuna tashbihi tashbihi ni kulinganisha vitu viwili kwa kutumia maneno kama mithilia ja na mfano wa kwa mfano unaweza sema kwamba mtu yule alikuwa mfupi kama nyundo sasa pale kutakuwa na tashbihi saba tuna tanakuzi tanakuzi ni maneno kinyume au maneno yanayoleta mgongano na huwa yanatumika pamoja katika sentensi kufanya ule mvutano kuonekana waziwazi kwa mfano tunaposema kwamba walionja matamu na machungu unaona matamu na machungu matamu kinyume chake machungu basi pale tuna tanakuzi nane tuna tanakali za sauti tanakali za sauti ni hali ya kuiga sauti ama mlio kulingana na matokeo ya kitendo kama kinavyosikika kwa mfano unaposema alianguka tapwi ama alianguka chumbwi pale tumetumia tanakali ya sauti tisa tuna sadfa sadfa ni mbinu ya vitu viwili kutokea kwa wakati mmoja bila kutarajiwa yaani havikupangwa lakini vina umuhimu katika huo muktadha matendo mawili au zaidi yenye uhusiano yanapotokea wakati mmoja bila kupangwa wala kutarajiwa kwa mfano unaweza kuwa unahitaji msaada kutoka kwa mtu fulani ambaye yuko mbali nawe ukachukua rununu umpigie simu lakini akabisha mlangoni wakati ule ambao ulikuwa ukimhitaji sana basi tutasema imetokea tu kisadfa kumi tuna taashira taashira ni ishara neno dalili au alama ambayo husimamia kitendo au jambo fulani kwa mfano rangi jekundu kusimamia hatari ama mawingu meusi kutanda angani kuashiria hali ya hatari basi pale tutasema kuna taashira kumi na moja tuna nidaa nidaa pia huitwa siyahi na hapa ni wakati tunatumia maneno kuonyesha hisia za ndani kama vile huzuni ama furaha tunapotumia mbinu ya nidaa lazima tutatumia alama ya hisi lazima tutatumia alama ya hisi kumi na mbili tuna lafudhi lafudhi wakati mwingine huitwa tanakali lafudhi ni kule kunakili matamshi ya mtu kama anavyosema yeye kutokana na athari ya lugha ya mama kwa mfano unapata mtu amenakili katika kazi ya fasihi hapa yangu ni afisa wa dilikasa yaani tunapata ile lafudhi ambayo husababishwa na athari ya lugha ya mama kumi na tatu tuna tabaini tabaini ni kule kueleza jambo kwa kusisitiza na aghlabu hutumia kikanushi si ni kama unatumia mtindo wa kinyume kwa mfano kulikuwa na watu wengi si watoto si wazee si vijana naona tunatumia si ile huitwa tabaini kumi na nne tuna maswali ya baraha na haya huwa ni maswali yasiyohitaji majibu maswali wazi na yasiyohitaji majibu na maswali haya hulenga kumchochea msomaji ahisi aliyopitia mhusika ama kusisitiza jambo ama kuwapa nafasi wasomaji kuwazia jambo fulani kwa undani kumi na tano tuna utohozi na utohozi ni kule kuswahilisha ama kuendeleza maneno ya lugha nyingine yatamkike kama ya kiswahili kwa mfano neno tank la kiingereza unalisema kama tenki pale kuna utohozi shat shati hospital hospitali na mengine kumi na sita tuna mbinu rejeshi huitwa akisigiri nyuma na hapa mhusika hurejelea yaliyotendeka zamani katika maisha yake lakini yanayotusaidia kuelewa hali yake ya sasa kumi na saba tuna kuchanganya ndimi kuchanganya ndimi ni wakati ambapo tunatumia lugha zaidi ya moja katika kazi ya fasihi unapata labda katika sentensi moja kuna matumizi ya neno la kiingereza na maneno ya kiswahili katika sentensi moja ama labda hata viambishi vya lugha tofauti tutasema tumechanganya ndini kisha kumi na nane kuna kuhamisha msimbo kuhamisha msimbo ni wakati ambapo mtu alikuwa akizungumza kwa lugha fulani tuseme lugha ya kiswahili akamaliza sentensi kisha akazungumza sentensi nyingine kwa lugha ya kiingereza kwa mfano ama lugha nyingine tofauti sio kwamba amechanganya maneno ya lugha tofauti katika sentensi moja la amezungumza kiswahili kisha akahama akaanza kuzungumza kiingereza kwa mfano nikisema njoo haraka basi pale nitakuwa nimehamisha msimbo lakini nikisema kuna emergency hapa hapo nitakuwa nimechanganya ndimi 19 na tisa tuna uzungumzi nafsia uzungumzi nafsia ni wakati mhusika anajisemea mwenyewe na pia huitwa mjadala wa nafsi ama mjadala nafsia wakati ambapo mhusika anasema na nafsi yake haongei na mtu mwingine anaongea na nafsi yake ishirini tuna takriri takriri pia huitwa uradidi na ni kule kurudiarudia maneno ama neno ama kifungu cha maneno ili kusisitiza ishirini moja tuna utabiri unaweza pia kusema kiona mbele ni uwezo wa kubuni yale yatakayotokea baadaye unataja mambo awali katika kazi ya fasihi kisha msomaji anakuja kugundua mambo haya yametokea na kumbe yalikuwa yametajwa awali basi pale tutasema kulikuwa nakiona mbele ama utabiri ishirini na mbili tuna tasfida na huku ni kutumia lugha inayoficha maelezo machafu na ya aibu kwa mfano unaposema mama mjamzito unasema pia mama alijifungua nilienda haja ndogo basi pale kuna tasfida ishirini na tatu tuna tashihisi pia huitwa uhaishaji ni kule kupatia vitu visivyo uhai sifa za kibinadamu unapatia vitu visivyo uhai sifa za kibinadamu kwa mfano unaweza kusema kwamba nilipofika nyumbani nilipata kufuli limenikondolea macho jua kufuli si kitu ambacho kina uhai ama kinaweza kutenda kama binadamu basi tukisema vile tutakuwa tumekihaisha ishirini nne tuna tanzia na tanzia ni kazi ya fasihi ambayo humfanya mhusika mkuu apatwe na matatizo makubwa na hatimaye afariki ishirini tano tuna jazanda ama sitiari wakati mwingine tunaita sitiari na jazanda ni kueleza mambo kwa kutumia lugha fiche ama lugha ya kimafumbo na sitayari sana, sana tunasema ni wakati tumelinganisha kitu na kingine moja kwa moja kwa mfano unaposema kwamba mkewe ni chui yaani labda ni mkali sana kwa hivyo akaitwa tu moja kwa moja kwamba ni chui na wakati mwingine tunatumia fumbo ama tunaficha tu ujumbe katika maelezo kwa mfano ukisoma hadithi fupi yenye anwani tumbo lisiloshiba unapata kwamba tayari ile anwani ilikuwa jazanda maafisa wa serikali wanalinganishwa na mtu ambaye ana tumbo lisiloshiba kwa sababu wana ufisadi uliokithiri kwa hivyo pale tunatumia jazanda ama fumbo ishirini na sita tuna majazi majazi ni mbinu ya kuwapatia wahusika mahali au kitu majina yanayofanana na tabia sifa ama huka zake katika fasihi kwa mfano unapoita mahali fulani matopeni ama madongo poromoka na kisha unatueleza kwamba nyumba zilikuwa zimekandikwa kwa matope basi pale utakuwa umetumia majazi unapomuita mhusika sudi na inatokea kwamba ana bahati sana katika maisha basi utakuwa umetumia majazi ishirini na saba tuna lakabu lakabu ni jina la kupanga analojipa mtu ama analopatiwa na wengine jina la kupanga kwa kiingereza tunaliita ishirini na nane tuna taswira taswira ni picha za mawazo zinazoibuka akilini mwa msomaji kutokana na maelezo ya mtunzi au mhusika tuna aina nyingi za taswira kulingana na maelezo ya mwandishi unawezapata taswira oni pale ambapo mwandishi anakuwezesha kupata picha ya kile kitu akilini kwa kukiona taswira hisi wakati mwandishi anakusaidia kupata hisia fulani taswira sikivu wakati mwandishi anakufanya usikie sauti fulani kwa mfano anaeleza jinsi mlipuko ulivyolipuka unapata taswira sikivu taswira ya mwendo wakati maelezo yanaeleza mwendo wa mtu ama kitu taswira mwonjo wakati ambapo mwandishi amekupa maelezo ya ladha ya vitu fulani taswira mnuso iwapo amekueleza kuhusu harufu na kadhalika ishirini na tisa tuna hadithi ndani ya hadithi na hii ni mbinu ambapo unapata katika kazi ya fasihi labda ulikuwa unasoma riwaya kisha ndani ya hiyo riwaya kuna mhusika ambaye anaanza kusimulia hadithi nyingine tofauti na ile riwaya hata inaweza kuwa ni hadithi ya fasihi simulizi lakini ambayo inatusaidia kuelewa matukio katika riwaya tunayoisoma pale utasema kuna hadithi ndani ya hadithi thelathini tuna ucheshi ucheshi ni mbinu ya kutumia lugha kwa namna ya kuchekesha kwa ajili ya kuburudisha tu thelathini na moja tuna misemo na misemo ni kauli zenye maana isiyo ya moja kwa moja kwa mfano unaposema kwamba leo tutajua mbivu na mbichi huo ni msemo thelathini na mbili tuko na nahau nahau ni semi ambazo kwa kawaida huanza kwa kitenzi kwa mfano unaposema kwamba mambo yake yameenda mrama enda mrama ni nahau enda mrama piga moyo konde piga moyo konde pia ni nahau thelathini na tatu tuna methali methali ni semi fupi ama usemi mfupi wenye maana pana maana ya ndani iliyofichwa maana yenye busara na hekima kwa mfano unaposema haba na haba hujaza kibaba mm -hmm. ama methali nyingine heri nusu shari kuliko shari kamili ama methali nyingine mwendatezi naomo mwarejeo ni ngamani naam ukipata methali basi unaweza kuandika kwamba kuna matumizi ya methali Therafini na nne tuna dialogia dialogia ni pale katika kazi ya fasihi isipokuwa labda tamthilia sasa labda unasoma riwaya ama hadithi fupi lakini unapata mtindo wa tamthilia katika riwaya ama hadithi fupi mahali wahusika wawili wanajibizana basi utasema kwamba tuna dayalojia 35 tuna matumizi ya barua wakati unasoma kazi ya fasihi kisha upate barua basi wakati unachambua mtindo unaweza kuandika kwamba kulikuwa na mtindo wa barua ni njia ya kuwasiliana kati ya watu wawili au zaidi kwa njia ya maandishi na ile barua huwa imebeba maudhui na ina umuhimu wake hata katika kuendeleza ploti thelathini na sita tuko na ndoto utapata kuwa katika kazi za fasihi wakati mwingine tunaambiwa kuhusu ndoto ya mhusika na ndoto mara nyingi huwa na jazanda fulani ama ujumbe fulani ambao unatusaidia kuelewa kazi ile ya fasihi kwa hivyo kipata kuna ndoto wakati wa kuchambua mtindo utaandika pia kuna ndoto saba tuna tauria tauria ni mchezo wa maneno wakati maneno yenye maana nyingi hutumiwa kwa mpango maalum ili kuleta utamu kwa mfano unaposema ulimwengu wenye tata na matatabasial tuna taura 8 tuna tashititi tashititi ni kurudia jambo kwa lengo la kukera au kubeza mtu unaporudia jambo ili kumkera mtu basi tuna tashititi thelathini na tisa tuna usambamba usambamba ni kule kurudia vifungu mahususi vya lugha katika hali maalum kwa mfano unapata mwandishi ameandika akamnywesha kunyweshwa akamlisha vya kulishwa akamvisha vya kuvishwa sasa pale unapata vifungu hivyo vina muundo sawa utaweza kusema kwamba kuna usambamba 44 tuna usemaji kando usemaji kando hutokea sana katika tamfilia mahali ambapo mhusika huacha kuzungumza labda na, na mhusika mwingine kisha anazungumza na hadhira anaenda kuzungumzia hadhira nikana kwamba ametoka jukwani sasa anaongea na hadhira basi pale tuna usemaji kando na moja tuna litifati litifati ni mahali ambapo mhusika hurudia maneno ya mhusika mwingine moja kwa moja yaani ule usemi halisi unaketu unaanza kukariri maneno kama yalivyosemwa na mtu mwingine moja kwa moja jinsi alivyoyasema basi itakuwa ni litifati ab 2 tuna kijembe kijembe ni matumizi ya mafumbo katika kumpa mtu ujumbe fulani bila ya kutoboa waziwazi42 kwa na mbili, wakati mwingine tunaweza kupata nyimbo katika kazi ya fasihi basi utasema kuna matumizi ya nyimbo 4 tuna ushairi unaweza kupata kuwa mwandishi aliandika ushairi katika kazi yake ya fasihi labda katika riwaya tamthilia ama hadithi fupi. 44 nanne tuna mdokezo wakati mwandishi ama mhusika fulani alikuwa akisema jambo alafu kisha ana sita anakosa kukamilisha usemi labda anakatwa kauli na mtu mwingine ama mwenyewe anakosa kukamilisha ile habari basi pale tutakuwa tuna mdokezo 45 tuna kweli kinzani ukweli kinzani ni wakati jambo mwanzo halionekani kama ni kweli lakini ukiangalia kwa undani unapata kuna ukweli fulani kwa mfano ukisoma katika riwaya ya nguu za jadi aa, kuna wakati tunaambiwa kuhusu watoto wengi ambao wamezaliwa lakini wazazi wao wakiume wakaondoka tunaambiwa si kwamba hawana wazazi hawaonekani wazazi hawaonekani lakini wapo wazazi hawaonekani lakini wapo naona ile dhana wapo lakini hawaonekani ni ukweli kinzani kwa sababu mtu ambaye hayuko utamuonaji mtu ambaye haonekani atakuwepo vipi lakini si ni kweli wana wazazi ni vile tu wale wazazi waliwatelekeza arobaini na sita tuna misimu misimu ni semi za muda huwa zinaibuka kisha kupotea baada ya muda baada ya muda mfupi hivyo unaposoma kazi ya fasihi upatane na msimu semi ambazo zinatumiwa sana sana na vijana kule mtaani na kisha huwa zinapotea kwa mfano unapata yuko kazini mazi sasa pale utasema kuna msimu asante sana kwa kusikiliza hadi mwisho ni imani yangu kuwa umeipenda video na kwamba itakuwa ya manufaa kwako na iwapo ni kweli naomba subscribe, like sambazia marafiki ili nao wapate kufaidika asante sana